Tunashukuru sana mheshimiwa pale. Asante sana kwa ushirikiano wako huu. Pamoja sisi tunakujalia tunaamini kwamba nchi yetu iko na amani. Tunashukuru sana. Asante sana. Amen. Tunaendelea kuwa pamoja na kuhakikisha usalama. Sawa sawa. Naamini itakuwa heri. Asante sana. Tunashukuru sana. Asante sana. Tumeendelea basi kidogo inshallah. Al-Fatiha. برحمتك يا ذا الجلال الكرام بفضل الصحابه yangu Qur'ani habibi uburudi wangu qalbi yangu Qur'ani habibi uburudi wangu qalbi yangu Qur'ani habibi uburudi wangu qalbi ya rabbi ndo shahidi unimaliza fuadi Qur'ani namba 1 mwongozo maishani unitoa migizani unipeleka nurini nisomapo Qur'ani Muzidi yangu imani Kwa jina la kirabani Na mlani shaitani Yangu Qur'ani habibi Uurudhi wangu kwa Taratibu unaondoka Hapa tupo Chenene getini Ambapo msafara ndo kama tunavyoona Unaelekea sasa kuwapeleka mhujaji wake Ambapo pale Haneti tutaweka kituo na tashushwa hujaji mmoja ambaye ni Bi Amina Salumu Nyange. Kwa hivyo msafara ndio tayari umeshaondoka na wengine ni wale nyuma ambao pia nao wapo wakijitayarisha kwa ajili ya kuweza kuondoka. Ulikuwa nasi hapa katika tukio hili. Mimi ni Ramadhani Sefu, lakini nyuma ya kamera ni Muhsin Omari. Mashallah, kazi kubwa kabisa ambayo anaifanya kwa ubora wa hali ya juu. Hivyo ni kusihi ndugu yangu Muislamu endelee kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa matukio yetu, kwani bado kuna mambo mengi sana ambayo yatajiri kule. Pia tutapata kumsikiliza Sheikh Swaleh bin Msafiri ambaye alikuwa tangu Dar es Salaam amefika mpaka hapa pamoja na msafara huu. Tumepata kuongea naye kiufupi, lakini tukifika pale Haneti tutaweka kituo kisha tuweze kujua safari nzima jinsi ilivyokuwa, changamoto walizozipitia. Mimi ni Ramadhan bin Saifu Saifullah, nyuma ya kamera ni ndugu yangu Muhsin bin Omari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji wa Saifullah Online TV, ikiwa tayari msafara wa Hajjat Bi Amina Salum Nyange umeshafika katika mji wa Haneti, na hapa tunapoona hii ni furaha. Ni furaha ya kina mama hawa ambao wamejumuika hapa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kumpokea mama yetu Bi Amina Salum Nyange. Hivyo hapa msafara huko mbali tumewacha jirani, muda si mrefu msafara huu utakuwa ni wenye kuingia. Hizi zote ni shamla shamla, ni furaha kubwa kabisa ambao na Haneti wanafurahia kwa kumpata Hajjat. Wana ni furaha kubwa kabisa. Mashallah, imekuwa ni kheri kubwa kabisa. Utaendelea kuondoa manyoni na sehemu zote. Hivyo hii furaha yote tunayoona hapa ni kumpokea Hajjat. Tutaona hapa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, na gari hiyo nyingine ya Noah tunayoona inafika hapa, ni ambayo imebeba pia Hajjat mwenyewe akiongozwa na pia na Sheikh Swaleh bin Msafir.
Mashallah ni furaha kubwa sana ambayo inaendelea katika kumpokea. Lakini msafara huu ulikuwa kiongozwa na Sheikh Saleh hapa ambaye pia atazungumza mawili matatu. Safari kwa ufupi Sheikh, imekuwaje? Assalamu alaykum. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhana. Safari ilikuwa njema, safari ilikuwa nyepesi. Jana mnamo saa 4 na dakika 20 usiku ndio ndege imetua ya Air Saudia kutoka Saudia au Jeddah, na kisha mahaji wetu wote wakafanywa checking paka tunawapata kuwapokea takriban saa 6 hivi. Baada hapo misafara imekaa sawa sawa, gari zimeandaliwa sawa sawa, na kila tulikuwa tunakuja tunasimama watu wanataka dua, tunasimama watu wanataka dua. Ndio hivi sasa saa 9:13 tuko hapa Chenene katika beria ya polisi, tunaelekea mahala husika kijijini kwetu Haneti. Jazakallahu khairan. Amin, amin, shukran. Yangu Qurani habibi ugurudi wangu qalbi, yangu Qurani habibi ugurudi wangu qalbi. Mapokezi bado yanaendelea hapa nyumbani kwa Bi Hajat qalbi. Bi Amina ndo shahidi unimaliza fuadi. Bi Amina salum yake tayari amekwishafika maisha unitoa kina mama umemzonga unipeleka nurini. Nisoma po Qur'ani muzidi yangu imani, kwa jina lake Rabbani namlani shaitani. Yangu Qur'ani habibi ugurudi wangu qalbi, yangu Qur'ani habibi ugurudi wangu qalbi. Ya Rabbi ndo shahidi ulimaliza fuadi. Kisikiza Qur'ani moyo wangu furahani, kirudi kwangu nyumbani macho yangu kitabuni. Nihifadhi Qur'ani niwe pamoja peponi, furaha ilo kifani wa madaha rohoni. Yangu Qur'ani habibi uhurudhi wangu qalbi, yangu